na nimesema kwamba hiyo wa jamaa tutawashika. Na jana tumewanasa vijana watatu wale ambaye ni washukiwa ambaye waliua hiyo mama. Leo asubuhi walienda kotini na wakahukumiwa waenda rumani siku 14 ndio tumuleze uchunguzi wetu. Hawa ndio washukiwa, manake kulingana na kamera ya CCTV kamera ile ba hiyo picha yao ni hawa ndio walikuwa na hawa vijana watatu. So tumewashika na wako in our custody. Bado tunafanya uchunguzi zaidi na wakipatikana na hatia watachukuliwa hatua ya kisheria. Tumewanasa kulingana na DCI wetu team, we have a able team in DCI. Tuka trip hiyo kamera, CCTV kamera, tukaona mapicha zao mzuri, ndo tuka locate masimu zao mahali wanaishi. So sita wengi singependa kuongea mingi kwa sababu tuko bado tunafanya uchunguzi zaidi. Tumewapata. Sasa siwitaji mambo ya kabila, lakini walikuwa vijana. Mmoja anaitwa Cyrus Kariuki, miaka yake ni 20. Wa pili anaitwa Jeremia, miaka yake ni 32. Na mwingine anaitwa Dennis Kamatu. Wao yote ni mavijana. So ya uchunguzi zaidi nataka to jeopardize our investigations, but I will share with you once we are done with the investigations. Obviously ni murder case, na our able team will finalize the charges, but I'm sure once they are done watafanywa vile sheria inasema. Ndio ile mama alikufa apate haki yake na familia. So na watangazia familia kwamba ile vijana ambao wamehusika hiyo jambo mbaya wako mkono ya polisi na sheria itachukua mkono wake. Thank you.